Kilichotokea ni kwamba wasimamizi wameona baadhi ya maeneo katika uwanja wetu mpira haudundi. Kwa hiyo kisheria, kikanuni, mchezo umeahirishwa, na mchezo unapoahirishwa maana yake utachezwa siku inayofuata. Kwa hiyo mechi hii sasa itachezwa kesho saa 10 katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kwa maelezo zaidi, saa 6 watakuja kuangalia uwanja, kama hali itakuwa inaridhisha, endapo kama itakuwa hairidhishi, ikiwa katika mazingira haya ambayo wameona haufai kutumiwa, basi utaahirishwa na utapangwa kucheza katika uwanja mwingine. Lakini mimi ninaamini kwa namna nguvu kazi tulionayo, kwa namna miundombinu yetu ilivyo ya uwanja, na ninaamini Mwenyezi Mungu atawaona JKT Tanzania na kile wanachodhamiria kukifanya ndani ya uwanja wao, wakiwa katika hali ya morali ya hali ya juu, kwamba kesho kutakuwa pakavu. Na Watanzania tuendelee kuomba hilo, kwamba atusamehe tu kwa siku hii moja Mwenyezi Mungu asishushe mvua, ili hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo, heshima ya JKT Tanzania ijengeke.